Hata watu tabika na watu kama mimi kweli ni vibaya. Beba chawe acha imagine. Ni mimi. Hebu fanya aje kaa chini hapa. Kaa chini hapa. Na uniambie ukweli. Niambie tu ukweli msamee. Unajua kuna haja tu. Hapa ndio. Kweli ni vibaya kinishika. Na leo unyamaze. Wewe fanya aje enda tao. Enda tao. Ngoja. Wewe fanya aje wewe enda tao. Nataka shema ni draw. Wewe enda tao. Nataka shema ni draw. Shida ni gani hapa? Shema na ni draw. Shida ni gani? Wewe unataka bibi, unataka bibi yangu. Naenda mimi siende. Sasa na bwana unampea 1000 za. Sio ameniomba pesa, ameniomba pesa ningeona. Na bwana mjamba hata usingeniambie nimpe. Kama bwana ni madarao, hii ni madarao. Mimi nimeweka hapa alipo na kuomba usingeniambie hivi. Si nishaye kuomba pia mimi akanipea. The Rui family. The Rui family. The Rui family. Vichekesho. Tunakupatia pia mapranks. It's all about love from the Rui family. Rui's, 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 Rui's family. The Rui family. Hi guys. What's up everybody? It's your girl Maureen. It's your boy. Guys, welcome back to our channel. We are currently live from our bedroom and we are doing this intro like this because nilibona ako bedroom Brayo ametoka amesio chifto kuna kitu ya chifto anaenda kufanya, so tuko tu currently watatu and we want to get Melbourne. We want to prank Melbourne. So guys, we always get him, guys, guys, let me tell you this. Mm-hmm. This prank, this is the first one, eh? Mm-hmm. You want to prank Melbourne ni mwekele tu mwekele vitu yenye afanyaye aje ifanya kitu so, kama ananikatia kitu so, kama amenipeleka out kitu yeah. First of all ndikwe nini nataka kwanza kumuomba pesa. Tunajua hawezi ninyima na muomba tu so guys, na muomba for fun akinipea use it against her kulinga hii bas. So guys, Maureen ana fake ni kama nataka kwenda town alafu muombe do. Mm-hmm. Guys, I want you to watch the drama. Watch how we are going to do this. I'm going to prank him, like I want to beat him, like and disrespect na tunamwekelea tu. Everything you are going to do, tunamwekelea everything to one blood react. I'm sure we are going to get him. So guys, kindly give a like to this video, leave a comment opportunity, and you know, once every time we team up, we always lead. And of bang. Course, beautiful reminders kama kawaida guys. Please, if you are looking to traveling, check out easy details zote zenye tunawekea zote za Axe Adventures. And if at all you need more inquiries, just call their number. But kama pia if you want more inquiries from us, DM our Instagram, Hezron.Rui and Maureen_Sitonic. Ama to Rui family. Guys. And also, don't forget to follow us on Instagram. Mm-hmm. Follow Axe Adventures on Instagram. Follow Voke West Furniture. If at all you need a bed, you need seats, you need everything. You need everything. Check out Voke West on Instagram. Mufollow na mwende mnoko kiti manzi, mwende mnoko kitanda huko. And guys, Axe Adventures all the way. Axe Adventures. Nataka kubaki hapa. Anivo. Acha ni mjaribu ku set camera. Kubaki hapa. Ni try kana prepare bag. Daika on actual camera iko tu huko. Sawa. Hata kama utaweka for 30 minutes hapa maana shida. So guys, acha tuone vile mbona ata react. Let us do this. And manzi, thank you so much for the support. Road to 500,000 subscribers na najua tunafika hii mwezi, sio? Shemeji, we are so sorry, but you know I have to get you. And I love you. The guys, watch. And guys, before I forget, muende msubscribe channel yake inaitwa The Millrons. Naika link hapa kwa huko kwa comment section hapo na pin. Msubscribe after kumfanyia hii, najua tutamweza. Guys, najua, I'm very sure. Subscribe to his channel, The Millrons. Acha mimi niende. Luna. Come. Luna. Babe. Haujamaliza? Luna amekaa hapo. Luna. Hey, Luna. Ukuje Obama. Hebu kuja tukampea. Eh, Luna. Angalia Luna bila apela. Eh.
It's about to go down. Yo, hey, I don't know why it's going to be. Yo, so you have a flat. Na hizo time zote zenye tunaenda lazima nibuy lunch na nikae hapo.
unajua kitu pale ni nini, unaweza unapea tu more sudo tu direct sasa huyu wewe ndio kwani anataka kunyimba ah ndio anataka kunyimba lakini ingekuwa mimi ndio kuna time ulinitumia na hata kwa ile dai. Oh man. Ah, shit. Shit. Na kwambia kwa hiyo kitu mo, unaona unampeleka lazo aje kuandika kitu sasa. Wait a minute. Who are you? Pia kuna chuo manajua. Mimi nikadhani ah, ikataa mimi nikakuwa. So mnanaka dates. Nakupeleka bibi, nakupeleka hiyo place ni kali. Hai, ni nini unaendelea kusijua? Hata hapo tukaenda tukatembea. Kukumbuka ile tukaenda ile. Sasa unaharibu kuniambia mbona hujaje niambia? I don't want peace. I want problems always. Alafu hata unioni ati nataka mbebo unajua kwa very sense careful kwa njia. Yeye anajua ndo ku drive alafu lazima anipeleke lunch. Mbona mwana nataka kwa njia kupeleka na aje bana bana. Alafu kaenda tu. Nataka kwa njia. Tukatembea tukataka walk I shame serious. Na mbona waje? Na mbona hujaniambia? Hata huko na ujinga. Na kama ninakuanga be. Na mbona hujaniambia? Na wewe una flat na bibi yangu tawa aje. Hapana. Ndio na mabibi yangu. Anakuanga so careful. Leo tukikrosa. Mbona tena kupiga wewe sasa? Unatukoza heshima kwangu mama. Eh hey, mimi yani nataka na cancel ubashe mlipe. Ilikuwa lini? Wewe unamaze. Cross barabara. Yo ndio cross ni ina mwanote uki cross sasa. Na miss jazz jawaide mbona? Today cross na wewe. Jazz jawaide. Sasa ndio kuna mama jambo na danga na huko. Kwa nini vibaya? Na mbona utanya? Ngoja. Tu kaya full full. Ulini shem. Aishim. Na ngalawa wangu. Kwani hizo natakufanya? Nishaenda na mimi. Kutembea tao kutembea. Eh. Hapana mimi sijaenda. Ilikuwa lini? Lini kwa nasa? Sasa nafika in 5 minutes. Right. Semeni nikaanza baba shema nipeleke. Na wacha ujinga na wewe. Nini baba? Nimefanya nini? Aje shema kupeleka. Bwana unataka ama unataka kudate? Kwa nini unasema tunataka? Bwana unataka manzi yangu? Si babe wewe uwezi kubali. Hadi unamshika mbona kwa alami? Eh, ananikurushisha na imagine so safe. Ambe unajua shemeji na care about wewe na mimi sio nangu baba. Mimi ndo nani? Kandia. Mimi ni kwani? Kulikuwa unajua toka sana hai kabisa like one. Ambe asemo kweli. Bora ni mada ni kama hata sijijui. Kwani sasa ni nini endelea? Nikizalia wewe ndio. Mtu. Naomba leo ni epike moyo. Tu mwana mbe na huyu mori ni tu. Unajua? Unajua ila lazima nange. Najua hapo sasa. Unatudanganya. Atijakula lunch na wewe shem. Tukatoka tukaenda tukatembea tukaenda hiyo siku tulifanya after Sunday the same day ndio tukaenda hiyo perfume testing alafu ndio tukaanza perfume testing kwa perfume ah ndio ya ndio ndio mami unie kwa toa mamu ndio na kumbuka ni barabara ya barabara moja vile tukicross na watu hivi mko nanishikilia mkono. Hata kama kuna mtu aliyeitwa hapo hapo ana mind juice. Najua yeye ni sekia. Mama anareje. Nishaitembea. Mimi nimejaa. Mimi nimejaa. Kuna hata tunapoza na wewe. Kwa nini ni vibaya ukiniteke? Bwana. Sasa mbona unadanganya? Nishaenda na wewe. Kwanza nikansulu bado ndio na wewe. Ukaanza. Kwani na wewe? Naenda wapi? Sasa unadanganya. Nishaitembea na wewe. Ujaitembea na mimi. Ujaitembea na mimi. Siku yenyewe ulikuja kunipiku nilipiku tu. Nini pick tu? Mimi sikutoa mimi sikutembea. Tunaenda kukula lunch. Sasa tukukula. Unaniambia mimi na mtu ah. Sasa tukukula lunch. Ngoja mimi bot. Nenda ulikuwa unaenda ku pick no kwa nails. Si nilimpiga ngarudi. Amkupita mahali. Mimi bonus yangu kunidanganya my friend. Mimi tulienda tukakula lunch. Mimi nakuso kweli. Mimi nadanganya. Mimi na nasema kweli. Je, mbona unadanganya? Hata unataka tupiga wale wale unadanganya. Sema kimeumana. Kimeumana. Vibaya, vibaya, acha imagine. Nini? Sitamani kupiga.
Hebu fanya aje, kaa chini hapa. Kaa chini hapa. Na uniambie ukweli. Niambie tu ukweli nikusamee. Unajua hakuna haja tu hapa na hapa. Ni vibaya kinishika. Na wewe unyamaze. Wewe fanya aje, enda tao. Enda tao. Ah, ngoja upe. Wewe fanya aje, wewe enda tao. Nataka shema ni drop. Wewe enda tao. Nataka shema ni drop. Shida ni gani hapa? Shema na ni drop. Shida ni gani? Wewe unataka bibi, unataka bibi yangu? Enda mimi siende. Sasa na niangalia hata. Shema ndio uchange tu. Unataka bibi. Sio uchange tu ende. Sasa nasema hata ni mbaya, hata mimi sijatembea hata naye kwa hata. Eh, ukinishika mkono. Wewe kama ulikuwa na mtu mwingine si unasema hata sijafanya hivyo. Sasa ilikuwa nini? Ilikuwa nini? Zumbona. Mbona unaniambia tu kweli bro? Unaniambia kumbuki mimi juu. Yaani siku hizo umechizi. Au kumbuki shie? Na unakumbuka ukiela kumpick mo? Mimi sijui mnaniangalia hizo vitu. Ujaela kumpick mo? Ah, mimi sijui. Ujaela kunipick? Tunaona hadi kulipika anataka kudanganya. Utaenda kunipika? Ai. Tashia mnaanza kuhurumiwa na. Nani alituona? Nani alituona? Si hata watu. Kama kuna mtu alituona tuweke sawa. Aya mimi sitaka. Hata wewe kama mnataka kwenda kuishi na mimi mtoke na muende. Muende na muende na yeye. Mbona yeye anakataa? Anakataa si muende na yeye. Sasa anakataa kweli. Kama ni kitu mbaya mbona? Na mbona hata mbona anasema? Tumi sioni ikiwa mbaya akinipeleka vipi? Mbona yeye anajua? Mimi manajua yeye ndio kwa na intention mbaya. Nitaona yeye gitoma kaka kia mudino. Ya mudina wewe tukakula. Kwa sababu nilienda na yeye. Eh, tukafanya test, yani tukafanya tukapata signature moja, signature perfume na wewe. Mimi sijafanya hivyo. Naona mimi nilitoa mjoni. Basi, kama ni hivyo basi. Ni hivyo nini? Fanya hiyo basi. Sema ukweli. Mimi sijafanya naye. Akwambia ukweli. Mtoto wa mama jana. Kwa hiyo mama mori. Kana give it out your way. Wewe waje tuongee kano baba. Stable ni kozi heshima. Wewe niambie mimi sina issue. Kama ulimpeleka nani na niambie ule. Sitaenda na yeye tu mambo tu. Mbona tu ana umetendana nini? Unajua sasa kwanza na wewe bana. Madhi kesige tu anga. Mwana kama ni. Mama mwana ni tu anaone. Mwana kilecho kingu nani mo. Udi maji imwa abone. Unamtaka? Unamtaka? Rada na. Mtoa mori. Mimi sijaenda mbele kwa pata sijui perfume wapi. Na mbona unampea 1000 za eh? Si ameniomba pesa, ameniomba pesa ningi. Wewe unaambia majambo hata usinginiambie nimpe. Kama mbona ni madharau, aje ni madharau. Mimi nimeka hapa alafu anakuomba usinginiambie wewe. Si nishaomba pia mimi akanipea. Sasa si mbona anakuomba unampea tu hata si mimi kwa nini sina pesa usinginiambie nimpe. Mbele tu yangu tu. Wale hii ngoma mazangu pesa akupe. Kwani iko shida? Iko shida wapi alikuomba pesa mpe? Umesahau hivi. Shida mata wangu. Umesahau kuambia shem. Jana mimi. Umesahau kukuambia kitu. Sikia nikwambie kitu. Jana mimi shem. Kuna kitu nataka kukuambia. Ambia zina kukweli. Kwa ni njaya jana. Sindiju nataka kumuambia ni prank. Kwa ni kile na the prank. The prank. Tulia, tulia. Thank you. Nisha kanzo na nakwela. Sorry. Shem, nipina katao? Shem. My brother. Shem. Bibu ni mbaya lakini mnashikana aje mbona nimeenda umefanya hivi ndivyo nimeenda. Si niwaambia si kweli. Eh. Shem ni brown. Mildrons, wewe unapatikana unataka kulia. Mjambo. Sasa lakini wewe unampigia kelele aje sana. Tulia. Mbona vipi pesa yangu bwana? Mbona jana pesa? Shem. Shem ni jokes. Eh, lakini kuwekelewa kumbe kitu ni mbaya hivi kwa hii dunia. Sema team Rui family.
The mill runs. Babe, I didn't even sweat. Unajua kuna watu wote wenye anafungwa kwa prison. Jutu ya kuwekelewa. Na hajafanya kitu, imagine. Sasa unatukazirikia ni mita mume. Guys. Did it. Sasa so, unatukazirikia ni mita mume. Sikuje waambie watu subscribe channel yako. Anyway, it's very mad. What up? I know tell them for him. But boy. Guys. Naenda kumuongelesha. Let me tell you on behalf of him. Kindly go and subscribe to his channel, The Mill Runs. Road to 50,000 subscribers. Manzi. Timbu ipangu tunaweza fika. Na msikuje kutuambia tumemtesa kwa prank. Hata yeye anafanyanga prank. So. Maybe it was your idea. Baby, unajua uende mahali. It was your idea lakini. Enda, enda, enda. Nikulize. Anyway, guys, thank you so much for watching this video. Until next time, please, guys, please just go and subscribe to the anyway, guys. Bye bye. I'm Leah. Guys, until next time. Bye bye, guys. The Rui family. The Rui family. The Rui family. Vicheke show. Tunakupatia pia mapranks. It's all about love from the Rui family. Rui's family.